Tuelekee kwingine ambapo Nancy Letting kutoka Naivasha, Humphrey Machua kutoka Mombasa na Catherine Muthoni kutoka Kirinyaga ndio washindi wa bonasi ya Shabiki Jackpot ya shilingi 215,000 baada ya kubashiri mechi 12 kati ya 15 sahihi. Zawadi ya Supa Jackpot inazidi kuongezeka hadi pale patapatikana mshindi atakayebashiri mechi zote 15. Safari ya kumpelekea hundi Nancy Letting, mshindi wa bonasi ya Shabiki Super Jackpot, ilikabiliwa na changamoto kutokana na ubovu wa barabara eneo la Muindabi, wadi ya Maela eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mpango mzima wa kikosi cha shabiki.com ilikuwa ni kumtuza Nancy Letting, mshindi wa bonasi ya Super Jackpot, nyumbani kwake, lakini safari hiyo ikapigwa breki na barabara mbovu. Lakini ni hakika kuwa kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika sima. Mshindi huyo aliabiri pikipiki kutufikia tulipokuwa tumekwama barabarani. Anasema ushindi wake ulimshtua mumewe. Hiyo congratulations ilingia, mi kumpea simu nikaambia ibu confirm mi message ni ukweli ama ni uongo. Saka niambia ungeambiwa chesa hivi na hivi, but fenye umeandikiwa hivi, hii ni ukweli. So vile bado tuko kuongea na yeye nikapigiwa simu. Mpango wangu na hii pesa ni kumalizia miradi na kuongeza kwa biashara yangu. Shamra shamra zilisheheni katika kijiji cha Kagumo, kaunti ya Kirinyaga, na Kisauni, kaunti ya Mombasa, walikotuzwa washindi wengine wa bonasi ya Super Jackpot. Hizi pesa zitanisaidia kwa biashara yangu na pia kwa matibabu. First ni kutoa type. Two ni kuboost job na kupeleka mtoto shule, niko na form 1. Zawadi ya kitita cha Super Jackpot inazidi kunona na sasa imefika shilingi milioni 5.12 kwa yule atakayebashiri mechi zote 15 kati ya 15. Tulisema jackpot yetu iko na bonuses kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Juu jackpot yenyewe iko na game 15. Unaenda kwenye www.shabiki.com, una slot kwenye jackpots, unaangalia Super Jackpot hapo, unawekelea. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Muindabi, eneo bunge la Naivasha, kaunti.